Naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Daktari Doto Biteko ameshuhudia uwashwaji mtambo namba 9 katika bwawa la kuzalisha umeme la Julius Nyerere ambalo una uwezo wa kuzalisha megawati 235, hatua itakayosaidia kupunguza mgao wa umeme kwa 85%. Tuangazie taarifa hii na mwandishi wetu Adam Damian. Hayawi hayawi hatimaye yamekuwa. Mradi wa bwawa la kuzalisha umeme la Julius Nyerere lililopo Rufiji mkoani Pwani limeanza kuzalisha umeme, ambapo Jumapili hii naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Doto Mashaka Biteko ameshuhudia uwashwaji rasmi wa mtambo namba 9 ambao tayari umeshazalisha umeme megawati 235, ambapo sasa shida ya umeme itapungua kwa 85%. Tunafurahi kusema kwamba kile ambacho tuliahidi kwamba mwezi wa pili tarehe 25 tutakuwa tumeingiza mtambo namba 9 kwenye gridi ya taifa na kutusaidia kupunguza changamoto ya umeme tulionayo. Mtakumbuka kwamba kwa ratiba tuliyokuwa nayo ya kawaida, huu mradi, mtambo huu ungepaswa kuingia kwenye gridi ya taifa mwezi wa 6 kuelekea mwezi wa 7. Lakini Mheshimiwa Rais ameweka msukumo mkubwa na usimamizi, na ndio maana tumewahi mapema kabla ya muda ambao ulikuwa umepangwa. Leo mwezi wa pili tarehe 22 huu mradi umeshaingia rasmi kwenye gridi ya taifa. Baada ya kuingia megawatts 235, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mgao wa umeme tuliokuwa tunaushuhudia sasa unapungua kwa 85%. Maana yake ni kwamba kiasi kidogo cha upungufu tulionao tutakimalizia kwenye maeneo mengine. Tunaongeza kiasi cha gesi, lakini mwezi wa tatu katikati tutakuwa tumekamilisha mtambo namba 8, na baada ya mtambo namba 8 kuwa umekamilika tutapata megawatts nyingine 235. Maana yake ni kwamba tutakuwa na megawatts 470. Ukichukua upungufu tuliokuwa nao kati ya megawatts 200 mpaka 400, tutakuwa na ziada ya megawatts 70 ambazo zitakuwa zimebaki. Maana yake zitakuwa ni ziada. Na kwa hiyo kuanzia mwezi wa tatu tunamwamini Mungu kwamba tutakuwa hatuna mgao kabisa nchini. Hata hivyo, kwa hatua ya kuingia huu mtambo, upungufu wa umeme umeshuka sana kwa zaidi ya 85%. Nafurahi kuwajulisha Watanzania kwamba uwekezaji wao umejibu. Hata hivyo, uzinduzi rasmi wa mitambo miwili, mtambo namba 8 na mtambo namba 9, utafanywa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan mwezi ujao wa tatu, ambapo mitambo yote hiyo miwili itakuwa na uwezo wa kuzalisha umeme megawati 470. Mwezi wa tatu, kwa kibali cha Mwenyezi Mungu, tutakuwa na shughuli maalum ya kuzindua mitambo yote miwili. Megawati 470 zitaingia. Tunatarajia Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atakuwa mgeni rasmi. Na tutamwalika vile vile Rais wa Misri ili na yeye aweze kushirikiana pamoja nasi wakati wa uzinduzi huu. Naomba tuwe na subira wakati tunaandaa sherehe hiyo kubwa, kuwaonyesha Watanzania kuwa uwekezaji wao umejibu, na Watanzania watembee kifua mbele kwa kuamini kwamba jambo lao limefika mwisho, na ame kwenye utaratibu wa kuamini mtu mwingine anapaswa kutufanyia zaidi ya sisi kujifanyia wenyewe. Waziri wa maji Juma Aweso, katika hafla ya uwashwaji wa mtambo huo, amesema bwawa hilo linahitaji maji mita za ujazo bilioni 32.7, ambapo mpaka sasa mita za ujazo bilioni 28 zimeshaingia kwenye bwawa hilo. Bwawa hili la Mwalimu Nyerere linahitaji ujazo wa mita za ujazo bilioni 32.7. mpaka leo tulivyokwenda, maji yaliyoingia ni mita za ujazo bilioni 28, sawa na 86%. Na nini maana yake? Bado mita 4 tu. Makadirio yetu mpaka mwezi huu wa tatu, kupitia bonde la mto Rufiji ambao wanafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha maji yanaingia, hii kazi tutaifanya kwa uaminifu na uadilifu mkubwa sana. Mkuu wa mkoa wa Pwani Abubakari Kunenge amesema kupatikana kwa umeme megawati 235 kutoka mtambo namba 9 kutasaidia kusisimua shughuli za kiuchumi, kilimo na biashara. Wanaoshika mambo ya umwagiliaji wameshaanza kupima udongo na kwa ajili ya kujenga miundombinu ya umwagiliaji. Maelekezo tuweze kuwa na eka 400,000 ambapo kutakuwa kina kilimo cha kisasa cha kibiashara.
Kupatikana kwa megawati zaidi ya 200 sasa zinakwenda kabisa kupunguza tatizo la umeme. Kutoka katika bwawa la kuzalisha umeme Rufiji mkoani Pwani, Adam Damian, Star TV.